So, Vayo, umesema uko virgin. Siku gani utaniprove uko virgin? Back when the school are closed, prove that I'm virgin. Na wewe umeambia watu tunaenda Dubai. Yeah, we are going to go to Dubai. Pay for my bills. Yeah, I'm going to pay all the bills. So, you're still virgin? Yeah, I'm still virgin. Yeah. Hata hiki tu, hata tu hivi tu ujai. I've never. Hello guys. It's Andanje from Andanje TV. And today tuko maeneo fulani, tumejificha hapa, tunataka tupige story kidogo. Guys, before we continue with our show, nataka niwa urge to subscribe kwa channel yetu ya Andanje TV. Make sure umesubscribe. Tuko 20k subscribers, 20.4 subscribers on our YouTube channel. For those people who have been supporting us since day one, continue supporting us by subscribing, continue even following us on our other social media platforms. So guys, leo tuko maeneo fulani na ebu ni simu yako inaleta aibu. Okay, so guys, continue supporting us na tutashukuru sana. Let me inform you, we are no longer working with Alan Chuchu. I got your advices. Kuna watu wengi waliniadvise sana kwamba nisifanye kazi na Alan Chuchu. So for now, I'll be working with another guy as my video director. So saa hizi atufanya na Alan Chuchu kazi. Hatujakosana kwa ubaya, hatujakosana. Ni ile tu, unajua, wakati umeandika mtu kazi, umaanishangi kwamba sasa utamzuia kufanya vitu zake. So alipata another space, na wakati aliniongelesha mimi kama ndugu yake tukaelewana, nikamwambia it's okay, but we are still friends. Ule urafiki wenye tutakuwa tunasaidiana kwa 1 2 3, we still live the same area. So si ati nimemwachisha kazi ama tumekosana kwa ubaya, ni ile tu tumekaa chini kama watu wazima, tuka make an agreement, tukafikishana pale. So guys, mtakuwa mnaniona na new faces, management mpya, because I'm almost opening up an office. Nataka kufungua ofisi yangu ya Andanje TV. So most of the time utapata most of the interviews sitakuwa nafanyia kwa barabara, tutakuwa tunaita kwa ofisi, tutakuwa tumeunda place, tunafanya pale kitu unique, unaona. Na guys, kufikia pale naweza washukuru tu sana, naweza washukuru tena ni washukuru zaidi, because it's your support. Support yenu ndio inafanya tunafika pale. So anytime tutakuwa tuna inform venye inafaa to work. So guys, again, make sure umesubscribe before you watch our videos. Then tunaweza anza show. Niko na mrembo hapa, mrembo, beautiful, dark beautiful, tunasemanga dark beautiful, mrembo mweusi smart, anajita Violet. Na I think this face is not new. Hii face sio mpya kwenu. Kuna wakati tushaifanya naye another video kule nyuma, tushaifanya naye video na akoelezea anatoka wapi, anafanya shughuli gani, nini anafanya hii Nairobi. So today tena amenitafuta, na mimi nikasema nimpatie space ajiongeleshe. So Vayo, nataka usalamia watu, uambie unaitwa Violet nani, unatoka wapi, na mbona uko hapa ukismile. So talk to Kenyans. Hello guys. I'm Ajami Violet. Ajami Violet. Yeah, from Vihiga. A place called Ideleri. Yeah, I'm here because of my fan Andanje. As I had come here earlier to meet him, then I've come back to check, to have a look on him, see how he's proceeding. Yeah. Oh, I think Ijina Violet Ajami mnaijua because she was here like 2 months ago. Wakati she's a teacher, anafunza biology and Greek. Yeah. She's a teacher na high school. Hata kani kadogo. She's very creative. She's very creative. As we know, these are the subjects, some of the part of the hardest subjects in high school. Yeah. Greek ni ngumu by the way. Unajua watu wengi wanakimbilianga history, but Greek ngumu sana hata kuliko biology. Kwa watu wenye wajui. Although I scored an airplane pale.
Chava kali. Hey. Msiona nikilialia mzee ati huyu jamani. As called an airplane. Yes. Lakini bayo niliangusha nilipata A minus. Nilianguka bayo. So tukapa na Violet. Violet anakaa Vihiga. Yeah. Place inaitwa? Ideleri. Yeah, Ideleri is my ancestral place. Mm. Then I stay around Bunyore where I teach. Oh, you teach where? Bunyore Girls High School. Where? Our girls school. Mm-hmm. So wakati ulikuwa pale as a student I was in Chavakali na ilikuwa girls school ya Chava. So I don't know kama tushai that huko. Because unajua high school inakuanga funny. High school mnatumia langa tu let us bora ifike. Yeah. Naweza tumia tu wache iende kwa vayo. So I don't know. But high school wote tulikuwa hivyo. Yeah. Na tunaielewa. So vayo hapa. Na leo tunataka tupiga very precious interview because hii si ya huzuni, hii si ya kukasirikiana. It's a wonderful interview yenye I think and I know everybody will enjoy. Right? Yeah. So nataka niwaambie Udem the first video alifanya gaja. She came all the way from Vihiga. Hiyo wakati shule zilikuwa zimefunga mati. Yeah. Shule zilikuwa zimefunga. So akakuwa anapitia anga story yangu pale kwa media akiona mimi nikilialia nini nateseka na mto hii kidogo. So this lady akajiofa because alikuwa ame travel all the way from home. Amekuja kwa kazi yake hapa Nairobi. Akasema anitafuta niongeleshe if I can accept her chance or if I can give her chance. So hiyo wakati nilikuwa na stress mingi hatukuelewananga. Unaona? She's a nice guy because when she went back home, we have been communicating, chatting with me, and paka saizi venye tunaongelea. As you remember, she told us she's virgin. Kama mlazianga mtu alikuwa na longa in intro. Are you still virgin? Are you still virgin? Yeah, I'm still virgin. Hajaifungua. She's still virgin. Cameraman ameshanga. She's still virgin. Hajaifunguliwa. Hajai hata ona kitu. So guys, hawa watu nao ngojangi hata kwa interview bwana. So Vaya amerudi. Sasa hivi wenye mnajua shule zimefungwa bado. Lakini amesema wacha kuje aniangalie mimi na mtoi venye tuko na tujue atatuambia. So Vaya. Yeah. Nataka kuambia watu since the other time wenye tulikuwa pamoja. Nini imefanya tu hadi ukaamua kurudi na kunitafuta at least we meet and talk? Okay, as I had said that Andanje is my big fan, and I always follow what's going on. So I had this story that baby Janelle had been stolen with her maid together with his director, who was Alan. So I felt like the baby isn't in a good condition. That's why I took my time when the school closed. Then I traveled back to Nairobi to see how the baby is going on. Yeah. So apart from you coming to your sister's place, what was the main reason why to could decide kutoka home hadi Nairobi? You can just put off your phone, please. Isitulete huyo mtu immature. Aizipiga simu hivyo. Haya, tuendelee. So I travel from my home to Nairobi to my cousin just to see how my baby Janelle and her dad how they are proceeding. Yeah. So actually umefika. Yeah. Sindio? Yeah. Hata mimi niko na mtu immature hii side. But I don't bother. So Vaya amekuja kuona baby Janelle and Andanje. Kwa wale wenye wako wanajua story, tunataka turudi tu reverse kidogo. Kitu ilifanya uka feel you can be the best mom to my daughter or the best wife to me? Hiyo ndio nataka uambie watu wenye wamekuja juzi pale kwa Andanje TV. Please talk to them. Okay, let's start me being a good mom to baby Janelle. As you know, Janelle is always beautiful. She's smart. So I felt like if I can be a mother to baby Janelle, I can make her beauty more beautiful.
Yeah. Mm. And she's always a good girl. Mm. In that nikimlea akwe mkubwa, she might be she might get a good job actually. Mm. Yeah, she's genius. Mm. Then in terms of being a good wife to Andanje, Andanje is lovely actually. Mm. He's caring. Mm. Yeah, and he's always jovial and kind. Mm. Yeah. So, first of all, I'm congratulating Janelle. I'm saying Janelle is very genius. She's beautiful. Yeah. And Andanje on my side, I'm loving, caring, and jovial. Yeah. Okay. Turudi tena nyuma. You told people, hapa tu kwa hii video, ukasema you are virgin. And umesoma primary school. As we know Kenyans, mtoto wa Kenya anafunguli wango vajo na miaka nne. Why then? So, as we know Kenyans, inakuanga ngumu sana mtu kufika at this level. So far, umemaliza primary, umemaliza high school, umemaliza college. So you are a teacher, right? You are now teaching. So, nini, what inspired you kasema no? Hii kitu nitafunguliwa na Andanje. Okay. Mm. You know when someone values herself, actually that's the best value or the best act someone can do to herself. So I felt like why just go deep into things that maybe at long last they won't help me. So I just decided let me keep my virginity to this man Andanje. Who finally can become my husband and a father to my children. Yeah. But you, by that time, when you are, wakati uliko ume decide kwamba, I'm not going to be open. Kufunguliwa. Sisi, wale, lugha ya kawaida ni kufunguliwa. Umeelewa? I'm not going to be open with anyone. Uko unanijua. You get? Yeah. So, what was your expectations? Apart from kuweka Andanje pale, because by that time you didn't know me, and mimi nimekupata wakati already you are teacher, si ndio? Kwa ile period yote from since you were born mpaka hiyo wakati. You know, I grew up in a Christian family, and you know nowadays men, their aim is just a hit and run. So I just decided instead of me wasting my time, let me have my education first, keep my virginity, up to the time I'll be mature enough so that I can get a man, even though I didn't knew the man was going to be Andanje, but that man could just feel the real me. And he ended at any break virginity. And when someone breaks your virginity and is your final husband or wife, it's the best feeling ever that family will have. Yeah. We. I think I'm gonna say story when in a flow. Cause story can a flow. Can a flow. Naja meza kitu. Can a flow. So totally, ujai guzu hata na mwanaume. Yeah. Adi matiti. Yeah. How do you survive? Because I know that you are working with the men. Yeah. Umesoma na wanaume kuanzia tuseme tu acha tupate na kuanzia class 6. Paka sasa ipaka kazi unafanya na wanaume. Okusumbui? No. Men are just men. They do kembayo, we love you. Let's do them this and this. You know you are getting old. You're now an old person. La, don't put your shoe in the shoe of kids. Yeah. But when I have set my mindset that this is my man's thing, let it be forever my man's thing, I won't change my mindset. Yeah. The reason why I'm pressured, and I'm scared I'm going to lose my virginity, I'm going to illustrate with you. This is a level. Because it is funny. It is funny she's not, she has never been open since she was born. So that's why I'm going to tell your story kwanza ndio tu tuone kutakuwaje, si ndio? Yeah. So unajua sasa the reason why tunafanya repetition of this video, sitakangi kufanya kitu chini ya maji because kuna watu wananifollow. Kuna watu wananifollow. So huwa sipendi kufanya kitu chini ya maji. That's why nimekuleta hapa. Useme uongee mbele wa
ya watu, si ndio? Yeah. So, nataka tu nikuulize swali. Yes. You know very well I don't have a parents. I told you. Yeah. Apart from telling you no. Because umesema kitu ya kwanza mimi wewe ni fan wangu. Yeah. Yes, so you know. Because all my story iko pale kwa social media. So, how will you take care of me? First of all, I don't have a parent. First of all, ulisikia nikisema like that. Niko tu peke yangu. Sawa sawa. Niko tu peke yangu? Yeah. Peke yangu. How do you feel? I know your parents been uliniambia. You have dad and mom. Yeah. All of them. Yeah. So how do you feel kwenda kuoleka ama kutafuta mtu mwenye hana ako tu hivyo? I just feel like it's normal and it's good to me personally. Because at first you're going to be my first born. So I'm going to be like your parents, your mom. And then because I have both parents, a mom and a dad, they're also going to be your parents too. Yeah, so they are going to take care of both of us. And I too, you are going to be like my firstborn. I'm going to take care of you. Sema kwamba wewe uko na wazazi. Yeah. Mimi sina wazazi. So, nikakuuliza. Inakuwa ngumu sana dem mwenye ako na wazazi wote ahende kwa mwanaume hana wazazi. Some of you guys mnachukulianga pale advantage. Unaona? Or inakuwa ngumu sana upate chali ako na wazazi, dem ana wazazi, chali huwa anamnyanyasa kila mara. You get? Yeah. Unapatanga chali anamnyanyasa kila mara, anamnyanyasa, anamnyanyasa. So hapo. Nataka uelezea watu. Hapo tutakaaje? Okay. First, I'm going to be loving. Loyal and honesty to you. The issue of you being not having parents and I having them, as I said, I'm going to take care of you as my firstborn, and my parents too are going to take care of you as their son. So have you ever talked to your parents that there's a man aliachiwa mtoto mdogo na siku nne, na huyu mwanaume nimempenda ile yangu yote, and even we are communicating. Guys, si ati mimi nishaongea na Vayo kuhusu kuoana. Ili mambo yake anasema tu. Msifikirie tumeelewana bado. But we are just trying to illustrate so that she has that feeling. Unajua, so many ladies who have come through, you have been seeing my videos with them. But anakujanga tu hivyo kato unamkataza anaenda na ki, anago silent. Hata akwambiangi basi we shall be communicating in the name of friends, whatever. But Vayo, she has been my friend. We do communicate. Ananijulianga hali sana. Lazima anijulia hali. Anapiganga na video call. Hata kama ye mwenye aonekani. Unaona kala yake. Hata kama aonekani kwa video call. Lakini amevikio ameongeza light hapo. So, Vayo. First of all, you know that okay, there's a summer size, guys. When I was starting this journey, I was so broke. I was totally broke. You know, guys, I was totally broke. But I appreciate you guys for the support, for the loving, amazing and support that you have been giving Andanj and Janelle. Why? I'll be telling you my first seller on YouTube will be how much. I'll be telling you. Na hata sija withdraw. I don't think I'm sija withdraw pesa kwanza. So, I'll appreciate you guys. And I'll always appreciate you for the amazing job. Because at least manda kuona mambo inajipa. Sindio? Yeah. So, tutasukuma? Yeah. Sindio? Yeah. So guys, na appreciate sana because at least nimaona salary ya kwanza inaingia. Wabia YouTube yangu ikuwa imeanza kunilipa from. Unajua kuna watu wanalipanga immediate wakifikisha 1000 subscribers. But YouTube yangu imeanza imeonyesha pesa ya kwanza nikiwa 19,000 subscribers. Why? YouTube iko na mambo mengi. Kuna kitu inaitwa AdSense. AdSense yangu ya kwanza ilikataa. So, ikabidi nienda nitoe nifungue ingine. So, ukifungua ingine, YouTube wanakupatia masharti kwamba utakaa muda fulani. So, hiyo muda nilichelewesha kidogo. That's why nimechelewa. That's why umeona nimelia paka tukafika 19,000 subscribers. Sitalia tena, I swear.
sita wala lia, sidiwa? Yeah. Sasa niko hapa na vayo, vayo ni madam, mshahara pay slip ipo. Itu minatoa. Yeah. So, tutasonga. Yeah. Vayo, tulikuwa tunamajua, mimi napenda jokes. Ndiyo? Yeah. Na tulikuwa tumefika kwa wazazi, umesema ushaiongelesha wazazi. Yeah, I've ever talked to them. Yes. I've ever informed them that I have a man who was left with 4 days. A kid who was left with 4 days by her mom. And according to me, I really loved the kid together with her dad. And I was hoping her dad to be my husband, and baby Janelle to be my kid. Yeah, so I've ever talked to them, and they agreed. Yeah. So your parents agreed that it's okay. Yeah. Does your parents know that uje ifunguliwa? Yeah, they are aware. Because as I have but mimi najua they are not okay. They are not. You cannot tell them that wakufikiria ni ukweli because unajua hii kitu anajua bwana. Wewe ndio unajua peke yako. Hata mimi siji. Unless unionyeshe. Yeah. Na leo hiyo jambo hiyo kunapata kitu ndio tuchulu. No, in fact the first date when you are going to open my virginity, I'm going to take you for a vacation at Dubai. That's where you are going to open my virginity. Dubai? Yeah. Cool. Ndi mangonde ka Dubai baba. I'll handle the things over. You are the one to handle it. Yeah. We'll pay for the flight. Yeah. Wangatanga. So Mayara aliambia tuligeana kufungua majini tunafungulia Dubai. Yeah. Si tutachafua bedsheet za wazungu. No. Yeah, it will be just okay because I'll be have sorted all the things out. Nimelipa paka wa kufua. Nimelipa paka wa kufua. Ah. Eh. Ya na unaniingiza. Unaniingiza box. Ah. Eh? Unataka by the time of interview niko nimejikonvince nikwambia baya ya kitu. Twende tu saa hii. Twende tu saa hii uoleke. Yeah. So guys, Vayo amesema ameongea na wazazi and wali agree. Maoni yako ndio itatusaidia. Ukisikia story vizuri, ukisikia interview vizuri, maoni yako itakusaidia. So maoni yako ndio itafanya sisi tusikizane na Vayo. Utaiweka pale kwa comment section. Na hii kitu inaitwa wife material show. Tumeanzisha kitu inaitwa wife material and I'm just looking for a wife. So Vayo, you are not alone. You are among them. Ukitoka hapa aende utafute CV. Igri yako. But I have faith. I'll be the one. Ukuja na degree yako hapa. Yeah. Mimi sio hii bibi ana degree. Ulipola alizama hata mbinguni kuna. So, I'll bring you so like 10 ladies. I'm going to bring 10 ladies on the table. Huyu ni Mluya, Maragoli, kwa kina Msalia. And as we know, Maragoli people are very mean. So mwanangalianga Msalia is worth 4 billion. But I isi kupea. So, I'll bring 10 ladies on the show. And I'll select one. Na wakishindwa na watupo wote. Melea. Yeah. How are you, sir? Uko poa? So, I'm going to choose among these 10 ladies. I'll choose one. So, I'll bring you, huyu ni Mluya Maragoli. I have to look for Mkikoyo, I have to look for Mkamba, I have to look for Mjaluo. Alafu tuone hizi kabila zote nana anaweza ingia kama good wife material. So we are going to look for them. Na I think umekubaliana na hiyo. But I have not agreed that totally. Haven't agreed 100%. Yeah. Because I know I'm a best wife material. Yeah, and I believe in myself. How do you seduce a man? You have never had a man. Right? Yeah. But in your mentality, I mean your mentality. You are a teacher. Yeah. You have been taught these things. Automatically you have been sitting with grown up people, matured people. Yeah. Your parents. How do they tell you that if one day you get married, you know, you are supposed to handle a man like this or like this?
Yeah, my mom always talk to me. Ananiambia Vayo, if one day you have a man akija akitoka kazini kama yafanya kazi, cha kwanza mpelekee maji bafuni. Kisha mpelekea, kisha oga, anarudi, have a hug. Naam, kama kulikuwa na dina umetayarisha, mwekee pale mezani, kamwombee, kisha yale chakula chake. Na hiyo sasa umevaa mini skirt, si ndio? Yeah, sasa hapo unapo it depends. When your husband has his friends, put on decently. How do you put on decently? Like you don't put on let me say like the ones you said mini skirts. Vaya anajaribu kuniingiza box. But the only thing I love this about this lady, she's always on smile. I love it. Sasa kama anakasirikanga because she mnaweza tusiana sahi, but after one kuna siku tushaiko sana nayo kwa simu vibaya sana because alianza kuniambia ameanza kusikia matiti na kauka akiniongelesha. Nikamwambia no, mimi I hate hata ukititolea tu matiti nione nusu hivi natoroka mbio. So kuna wakati tulipitana pale kwa WhatsApp, but she's always a good person. When she wrongs you, huwa anakuja na apology. Sijui kama ni apology tu ya kunidanganya kwa saizi ama ni kitu uta take for that period of time. Poko wakati tutazeeka, unajua unaweza kula unanibembeleza tu saa hii ndio niingia box. Nikishaingia box mahuba ka change la bwana. No, it's gone till eternity. Ni kitu umefunzwa? Yeah. Ulifunzwa aje? I grew up in a priestly family. Yeah, family ambayo inamcha Mungu. So yeah, my mom used to teach me together with my dad and church members also. Yeah. So umegrow kikanisani? Yeah, nimegrow kikanisa. I'm a church girl. Are you still in church? Yeah. Unaweza tuibia siri unaliponga how much? No, hakuna cha kuibia siri hapo. Yeah, hiyo tu ni yangu tu. But you're a good wife, unaambia mzee? Ama utaniambia? Yeah. But inaweza kuwa na range in what and what? It range between 70 and 90. Niendeko? Guys, let me go. I think Vayo tumesikiza story yako. Yeah. You are a nice guy. Thank you. But I may not just ingia kwa hiyo agreement immediately, you see? Because I'm among those people when you share relationship, we can turn from a relationship into an Illuminati, into a Freemason, then into Satan. Suddenly on a relationship with Shaitan. You see, so if I agree with you that so I use it tunaenda kuingia kwa relationship immediately. Though nimekujua for more than 2 months. So we still have a long way to go. And I just appreciate you for the caring. So ile caring lazima mtu ukuwe naishi na mtu. Ile caring ya kujulia mimi hali, kujulia mtu hii hali. Huwa naona sometimes you do send something for the kid. I really appreciate you. But I'll not marry now. I'll not fungua you virginity. But with the time, as time goes, is when we are going to make those decisions after I've tried so many ladies. Nitawajaribu. Unajua nikujaribu tu. Yeah. Lazima nifanye interview watu wangu wajue kwamba hey, kumbe huyu, they'll tell me. Yeah. I think my followers will tell me that she's the right person or not. Yeah. Mela. But continue being my friend. You never know. Kama hii chance unashindanga ukitafuta, maybe Mungu atakupea. I never know. So let us just try. Tujuange kesho, si ndio? Yeah. And continue with that spirit of helping me, helping my daughter. And I know God will add the praise. Yeah. Si ndio? Yeah. You can tell, unaweza ongea kitu ya mwisho kwa wasi. Guys, I hope you are going to comment positive ideas according to me. What I just pray.
and believe that among the girls that Ndanje is going to choose, I pray that or I believe that I'm going to be the one and the best wife material to him. So amesema yeye amejitolea na moyo na kila kitu paka na kitu kaka na kaleta hivyo. So guys, naweza waambia to appreciate you guys, and I'll still never stop appreciating you. I'll always appreciate you for the amazing love, amazing support that you have been giving us since the day one up to today and up to forever. So guys, continue subscribing on our channel, continue being marvelous, continue being whatever you can do here to support Ndanje's family, and I know God will always bless you. Wacha tungoje video ingine tuone msichana, sijui nilete mjaluo ama nilete mkamba ama mkikuyu. Wacha tuone kwa ile ingine kutaendaje. May God bless you so much.